مرة مفيكا ماسكة موت عمو باية صانا اسمنا كم سيت؟ Chota. Omega tu abadua tu anamuona kumuvisha home relax. Zani vanini mkabebe box sana. Kwa hizi vitu za Dora. Dora. Dora ni nani? Dora ni nani? Dora ni nani? Eba aje ni kwambie for you room sana tu kitu poa. Na si chota. Sana. Zina feel poa mimi. Na hii material ni Dora. Hata nimetengenezea watu wengi sana. Akina nadi ya mukam. Akina bubu bubu. Akina bubu bubu. Eka bubu bubu. Hata kia Instagram uone. Ikia uone. Minataka kanyo YouTube rakini. Na mimi ni Dora. Natengenezaga kiti unalipa ikisha vika. Ikisha vika. Ndiyo unalipa. Ndiyo unajua ni legit. Yeah, but Dora natengeza kiti poa manzi. Hizi vitu ni poa. But then ni vitu poa sana. Mbaya. Ni vitu poa. Itakulania paka mabuzi. We'll find a way. We'll find a way. Apana sikadogo. Hebu shikapo. Ina mwinu kabisa. Mshike vizuri. Ah, ina wewe. Dora ni nani? Dora ni nani? Unaikea mguu huku na ingine huku. Kwa ni Dora ni nani? Dora ni nani? Mjinga. Basi nakaa po. Nakaa. Pilo tu sasa. Pilo ya pilo. Pilo ametupatia sosa. Mtu ameguza hapo. Ni safi ni chapa. Watu wangu wanaingiza tu kitanda kaa tumekaa. Umekwama? Maisha ya kumwambiwa. Maisha ni tamu. Pesa ni tamu. Ni ujinga. Pesa ni tamu. Watu wasema sasa ni pesa ya club COVID. Ya sponsor. Illuminati. Anga boa, ligia Illuminati. Ina kapo, ha? Chikili mitu inafanya tumakafi, tijua. Pika matisha hapa kareza. Nani hapa kwa ikikidirisha? Ikikidirisha hindi. Kule hapa kama mkuzi. Kwa baro kwa ni. Na COVID za Dora. Na Dora na nina hizi. Dora ni nani? Dora ni nani? Ni kwa bia. Ni kwa bia Dora ni nani? Dora ni nani? Vocha tu ikamu. Na mstu ni kiwa internet. Tuna kiwa internet. Wano soko pale unatokia. Bawa fuck up. Bawa fuck up. Bawa fuck up. Ni power bug. Ni power bug. Ati power bug. Power bug. Ah, umeenda? Ah, sawa. Ah, asante sana. Bibi unapomechoka. Angalia huyu msichana. Nakumwambia tu babe. Umechoka. Ile njia niko nayo, acha tu. To the kitchen is here, set everything iko shambamba. And my power backup iko hapo. Bawa backup. Ndio bawa backup. So stima hizi potea hapa. Niko na bawa backup. Na hao watu ni wanaoma by the way. Bale ndakia watu linki hawa siya watafute. Ni wanoma? Ya, siya ni wanoma. Stima ikipotea manzeo na kana hii bawa paka. Bawa paka? Bawa paka for like, I don't know. 12 hours. 12 hours.
But it depends on what you want to do. You can use it last for a whole day. Kuna siku ile tu peleka almost a whole day, sindio? Usipotumia TV and fridge. Usipotumia TV na kola fridge na nyonya. Afu hiyo ki TV kubwa kinakaa kilori. Kina nyonya token zike ki TV. Useless. Ai kobie, kobie. Kuda mjini go fine. Au mchezaka wewe. Play like yourself. Nipakupeleka hii mtungi ya saidi mgino. Yaliyo. Nipakuwadia skin. Alafu nimenotis kuna wind sana. So hii mlango. I think lazima teke kiraba ama kitu. Wapi? Hapa? Something tu. Hapa? Hapo. Unazaika kiraba hivyo. Kiraba. Ndiyo ikichapa. It's way too hard. DSQ in an act pia kama store the moment you don't have a botch. Yeah, so hii mlango yake anaweza toka pia. Toka nje. Kama DSQ kuonana na watu in the main house. Anaweza toka nje. Yeah, kwa sawa. Kwa kabisa. Yeah, so that's our cooker. Since we have an inbuilt one. Hakuna haja to distress. We don't need to service ourselves with another cooker. So this is gonna just stay here. Yeah, I'm gonna use this as a storeroom. Ama ile stoning room ya mbebe. Atakona kuja kustuni hapa. Kiangalia huku nje. Yeah. It's a good washing area, is good. Bibu unafanya? Nafunga nende. And you get into business. I'm going to go to the house. Kama unasikia tamaa ugali wa tumbo bro. Mse. Ay. You done. Acha weke TV kwanza tumalize alafu tuende tutafute ugali wa tumbo tu saa hizi. Sawa sawa. Putting in the carpet today. Man, I'm super excited about this, man. Putting in the carpet. Yeah. The wall unit is not yet there. It's coming soon. The lights are there. Yeah, we're almost done changing that table. I don't like this table, so we're changing it. It doesn't really match with the color scheme and everything. I am coming.
nani kata kuprove tuwa kona namba yako. Watu hata sijui tina. Usikia fucked up shit kabisa. Sijui hati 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 unu na skandal za Ezekiel Mutua. What the fuck? Mimi shakarana kwa Ezekiel Mutua. Bebe ameamua usafi mpaka asubuhi. Osha kila kitu, sugua mpaka hata roof. Sugua ukuta mzee. Sugua mpaka ukuta. Hata umenyamba. Umehara. What's up, nigga? Hey. Hey, mpaka li amebeba ile bag ya Santorini. Hey, lakini li unakaa mrembo leo. Let me help you. Thank you very much. Ulikuwa wapi kijana? Hey, kuosha mwili. Ulikuwa unasafisha rada? Ah. I love this bag. Look at that gentleman. Look at that gentleman. Karibu nyumbani. Thanks for being here. Ni nene wetu na asante sana. Chef mwenyewe. Hii pati. Hii pati siwe ni mnoma. Kumarine tunajua. Shida ni kupika. Kupika ndio ujui. Wazimu. Kuweka spices unajua. Shida ni kupika. Unapika kiukikuyu. Wait, Tuma.
Nambia Pati, anajua kuweka spices, shida ni kupika. Bedha Patricia unajua kupika. Kupika ni shida. Ajui. Ish, baby. Mamako alikufunza. Mamako knew what she was doing. I know. Hapo ni waru tunachoma. Waru tu? Hizi nataka kupika nazo bajia. Tunakula bajia pia? Ni mbio mbio. Chop chop. Bila ku waste the time. Unaweza? Leo ni kujivinjari. Nikuuliza. Kwani nini? Unajua kuchonga hivi na mkono like. What the fuck, man? Sasa watu kwani utuanga na? Si, kuna kima, babe, si, kuna machine. Kuna hii kitu hapa, babe. Kuna hii kitu hapa, babe. Mbona unaleta tabia za ocha hapa, tuko uptown? Jisikii kutumia hii kwa sababu. Ndashinda hivi. Audai umama? Yote ya sila. Umama una? Look at that fish. Nakushtua. Wona ka viazi chongaist. Nika ulienda university kusomea viazi chongology. Samehe. Bwana kusamehe. Uko napatia kibaba hizi ma spices unadhani. Unaweza sema anajua nini anafanya. Unaweza sema anajua nini anafanya. Kumbe tu ni wangu. Ni wangu. Kumbe tu ni wangu. Okay, wambo. Mnabani.